Kuendelea kwa bara la Afrika kunategemea sana uwezo wetu wa kumiliki, kuongoza na kuvumbua mifumo yetu ya kiteknolojia. Teknolojia katika karne ya 21 sio tu kifaa cha kurahisisha maisha au chombo cha anasa, bali ni kipimo kikuu cha mamlaka, usalama na uhuru wa mataifa. Tukiwa kama wasomi wa sayansi ya jamii, lazima tutambue kuwa nchi isiyomiliki teknolojia yake ni mtumwa wa kifikra na kiuchumi wa wale wanaoitengeneza. Ili Afrika iepuke kuwa mtumiaji wa mwisho wa mifumo ya kigeni, ni lazima kuwekeza kwa dhati na kwa weledi mkubwa kwenye mihimili minne ifuatayo ya kiteknolojia. Mada C: mihimili ya teknolojia na ukuaji wa bara la Afrika. 1. Usalama wa kidijitali na mamlaka ya kitaifa. Umuhimu wa kiulinzi. Ulimwengu wa sasa umehamia kwenye mifumo ya kielektroniki. Usalama wa taifa haupimwi tena kwa idadi ya askari na bunduki pekee, bali unategemea uwezo wa kulinda miundombinu ya kimkakati kama vile mifumo ya benki, hifadhi data za siri za raia, gridi za umeme, mawasiliano ya serikali na mifumo ya kijeshi dhidi ya mashambulizi ya kimtandao, cyber attacks. Hatari za utegemezi. Kutofanya uwekezaji wa ndani katika mifumo ya ulinzi wa kidijitali kunaliacha bara la Afrika kuwa wazi kudukuliwa, kufuatiliwa na kudhibitiwa na mataifa yaliyoendelea au makampuni ya kigeni yanayomiliki programu hizo, software. Uhuru wa kweli unapatikana pale tunapounda na kusimamia mifumo yetu wenyewe ya ulinzi wa mitandao bila kutegemea funguo za kigeni. 2. Mapinduzi ya elimu, mifumo ya vyuo na ubunifu wa ndani. Elimu kama kiunganishi cha kidijitali. Teknolojia inavunja mipaka yote ya kijiografia kwa kuleta maktaba za kidijitali, tafiti za kisasa na mifumo ya kisasa ya ufundishaji karibu na kila mwanafunzi, iwe mjini au kijijini. Mageuzi thabiti ya misingi ya vyuo vikuu. Ni lazima serikali zetu zibadilishe mitaala na sera za vyuo vikuu ili viache kuwa viwanda vya kuzalisha wasomi wanaokariri nadharia kwa ajili ya kujibu mitihani pekee. Vyuo vikuu vinapaswa kugeuka kuwa vituo vya uvumbuzi, majaribio na utatuzi wa changamoto halisi za kijamii kupitia sayansi na teknolojia. Majukwaa ya vijana wazawa na wavumbuzi. Ni lazima kuwepo kwa sera kali zinazounda majukwaa rasmi ya kitaifa na kibara yanayolenga kukuza, kulinda na kufadhili teknolojia zilizoundwa na vijana wazawa. Ubunifu wa ndani usishie kwenye makaratasi au kama miradi ya kumaliza chuo. Lazima upewe mitaji na kulindwa kisheria ili uingie sokoni na kushindana. 3. Uchumi wa kidijitali na ufanisi wa kiviwanda. Injini mpya ya ukuaji. Teknolojia ndiyo msingi wa uchumi wa kisasa. Kuweka mifumo ya kielektroniki na akili mnemba, artificial intelligence, katika ukusanyaji wa mapato ya serikali, mifumo ya kibenki, biashara za mtandaoni na uzalishaji wa viwandani kunaondoa urasimu, kunapunguza rushwa na kuongeza ufanisi. Ushindani wa kibiashara. Kupitia teknolojia, sekta za uzalishaji kama kilimo na madini zinaweza kuongeza tija. Matumizi ya data sahihi za satelaiti na mashine za kisasa za kidijitali yanatusaidia kujua hali ya hewa, afya ya udongo na viwango vya uzalishaji, jambo linalofanya bidhaa za Afrika kuwa na ushindani mkubwa katika masoko ya kikanda na kimataifa. 4. Miundombinu ya mawasiliano na uhuru wa data, kiunganishi cha sekta zote. Mawasiliano ya haraka, salama na ya gharama nafuu ndio damu inayozungusha shughuli zote za kijamii na kiuchumi. Bila miundombinu thabiti ya mawasiliano, hakuna sekta inayoweza kukua kwa kasi. Umiliki wa miundombinu na seva. Afrika inahitaji kumiliki miundombinu yake ya kimkakati kama vile satelaiti, mikonga ya interneti ya chini ya bahari na vituo vikubwa vya kuhifadhia data centers. Kwa sasa, data nyingi za bara hili zinasafiri na kuhifadhiwa kwenye seva zilizopo nje ya Afrika, jambo linalohatarisha usiri na usalama wetu. Kulinda na kuhifadhi data zetu ndani ya mipaka yetu ni nguzo muhimu sana ya kulinda uhuru wetu wa kidijitali.